Saa 8 usiku, giza tupu. Niko peke yangu kwenye chumba changu cha kupanga, Dar es Salaam, na nje ya dirisha langu mtu amepiga magoti kwenye mchanga. Mikono yake inafanya kazi, anachota kitu, anachota nyayo zangu. Na mtu huyo si mtu wa ajabu, si mtu mgeni, ni mtu wa karibu yangu, naye ni jirani yangu, mwanamke niliyemuita mama wa pili. Hebu ungana nami mwanzo hadi mwisho wa simulizi hii ya kusisimua na kubonyeza subscribe, likes na niambie unatazama ukitokea wapi. Mtunzi wa simulizi hii naitwa Mganga Roma. Kwa sasa nipo Japan. Wewe je, unaangalia kutokea wapi? Kama tayari umesha subscribe, asante sana. Na sasa tuendelee. Jina langu ni Lukman. Hii ni simulizi ya jinsi wema wa mtu mmoja ulivyokuwa ukinyua pole pole. Nilikuwa kijana mdogo, nilimaliza kidato cha 4 na kupata nafasi ya kusoma Dar es Salaam. Joho, safari njema mwanangu. Mungu akutangulie uendako. Furaha yangu haikuwa na mipaka, lakini Dar si kama kijijini. Hapa kila kitu ni pesa, kodi, maji, umeme, chakula, na mimi nilikuwa peke yangu. Baba yangu alisema maneno matatu tu siku ya kuondoka: Lukmani, jihadhari na watu wanaokupa bila sababu. Duniani hakuna bure. Nilisikia, lakini sikuelewa bado. Nilipopata chumba cha kupanga eneo la Magomeni, chumba kidogo, ukuta wa rangi iliyochakaa, dirisha moja linalotazama uwanja wa mchanga, lakini bei ilikuwa sawa na mfuko wangu. Siku ya kwanza nilipopanga mizigo yangu michache, mlango ulibisha. Nikafungua. Mwanamke, umri wa mama yangu, uso wa huruma, tabasamu kubwa. Karibu mwanangu, mimi ni jirani yako wa chumba cha pili. Ukihitaji chochote, chumvi, mchele, hata maji ya moto, bisha tu. Hapa sisi ni familia. Familia, neno hilo lilikuwa na maana nyingine kabisa, maana ambayo nimeigundua kwa njia ya kutisha. Wiki za kwanza zilikuwa nzuri. Jirani, nikamuita Mama Saida, si jina lake la kweli. Alikuwa wa kusaidia kupita maelezo. Nikirudi shule nimechoka, chai ya tangawizi inaningojea mlangoni. Nikisahau chumvi, anabisha mlango na sahani nzima ya chakula. Asante mama. Nilipopata homa ndogo, alileta dawa na kunisimamia kama mtoto wake mwenyewe. Kula mwanangu, huwezi kusoma na tumbo tupu. Na mimi, kijana asiye na mama Dar es Salaam, nilimeza wema wake wote bila maswali. Kwa wiki 6, nilikuwa nimempa karibu kila kitu nilichokuwa nacho: sufuria yangu nzuri, nguo za ziada, hata simu yangu ya zamani. Kila alipoomba kitu, alisema kwa upole, hii imenipendeza, itakuwa kumbukumbu yetu. Na mimi nikampa bila kinyongo, kwa sababu nilidhani ninajenga uhusiano wa familia. Kumbe nilikuwa najiongezea mazingira ya kuanguka kwangu. Acha uchoyo, subscribe sasa hivi na upige like, kwa sababu kilichotokea baada ya wiki 6 ndiyo sababu niko hapa leo nikisimulia hadithi hii. Endelea kusikiliza. Ilibadilika polepole, kama sumu inayoingia mwilini tone kwa tone. Kwanza ilikuwa uchovu ambao haukuwa wa kawaida. Nikiamka asubuhi, mwili wangu ulikuwa mzito, kana kwamba nimelala na magunia ya seruti. Macho yangu yalikuwa mekundu, kichwa kinauma. Nilijisemea, ni masomo tu, stress. Kisha ndoto zilianza. Ndoto ya kwanza, nilijiona nimelala ndani ya jeneza la mbao chafu zilizovunjika. Juu yangu kulikuwa na giza, na nje ya jeneza nilisikia sauti ya mwanamke anaimba wimbo wa huzuni, wimbo wa mazishi. Niliamka nikitetemeka, jasho, moyo unapiga kama ngoma. Siku ya pili, ndoto ile, jeneza, wimbo. Lakini safari hii niliweza kuona mikono ya mtu inafunga kifuniko la jeneza, mikono ya mwanamke. Siku ya 3, niliota ninazikwa, mchanga unaninyeshea, na watu wanaopiga kelele ni watu ninaowafahamu. Lakini uso wa mtu anayemiminia mchanga sikuweza kuuona. Nilienda hospitali. Daktari alinichunguza, vipimo vya damu, moyo na vipimo vya mchongo, kila kitu. Matokeo, kijana, wewe huna tatizo lolote. Mwili wako uko sawa kabisa. Mwili wangu uko sawa,
lakini kila usiku ninajiona ninazikwa. Kila asubuhi